Karibu katika somo jingine la ufugaji wa kuku. Leo tutajibu swali kutoka kwa mfugaji mwenzetu. Ni mfugaji kutoka mkoa wa Dodoma, anaitwa Dani Kobelo. Ameuliza swali lifuatalo: nahitaji kujenga banda la kuku 10 kama kuanzia. Natakiwa nijenge mita ngapi na ni kuku wa mayai? Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula, na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video za Changamkia Fursa, basi usisite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kila zinapoenda mtandaoni. Vile vile usisahau kulike na kushare video hizi kwenye makundi mbalimbali ya wafugaji ya Facebook pamoja na WhatsApp. Tukienda moja kwa moja kwenye majibu ya swali la leo kutoka kwa mfugaji mwenzetu wa mkoani Dodoma. Kwanza, hautakiwi kujenga banda la kuku 10 kama kweli unataka kuwa mfugaji wa kuku. Hata kama unahitaji kwa ajili ya kujifunzia changamoto mbalimbali zote katika sekta hii ya mifugo, sio kujenga banda la kuku 10. Kama unajenga banda la kuku 10, ina maana ukikutana na changamoto hautaendeleza kile ambacho unakifikiria na utaishia kukata tamaa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufikiria kwamba mimi nataka nije nifuge kuku wa idadi kadhaa. Kwa hiyo nitahitaji kujenga banda la kuku wa idadi kadhaa, japo nitaanza na kidogo ili niweze kuzisoma changamoto zilizoko katika ufugaji wa kuku. Kabla haujajenga banda la kuku, kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Kitu cha kwanza ni idadi ya kuku ambao unataka kuwafuga. Kitu cha pili ni aina ya kuku unayotaka kufuga, kama ni kuku wa kienyeji au ni chotara au ni kuku wa mayai au ni kuku wa nyama. Kitu cha tatu ni uelekeo wa upepo pamoja na jua. Kitu cha nne ni malighafi zinazopatikana kwa urahisi ili kupunguza gharama za ujenzi wa banda, na kitu cha tano ni mwingiliano wa watu. Na pia miundombinu ni kitu kingine cha kuzingatia. Hivyo ni vitu vya kuzingatia kabla haujajenga banda la kuku. Sasa swali la msingi la ndugu Kobelo ilikuwa ni ukubwa wa banda. Ni namna gani wewe kama mfugaji unaweza kufahamu ukubwa wa banda ambao unataka kujenga kwa ajili ya kuku wako? Kabla haujajenga banda, ni lazima uwe una idadi ya kuku ambao unahitaji kufuga. Kwa hesabu ya leo, kwa sababu nitakupa hesabu ya ukubwa wa mabanda tofauti tofauti kulingana na aina ya kuku, uendelee kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa hii video, kuna vingi utajifunza. Kwanza fahamu idadi ya kuku ambao unataka kuwafuga. Kwa mfano, leo tunazungumzia idadi ya kuku 100, kwamba nataka nifuge kuku 100. Lakini kitu cha pili, aina ya kuku. Unataka kufuga kuku 100, lakini wa aina ipi? Au kuku ni kienyeji, au ni chotara, au ni kuku wa mayai, au ni kuku wa nyama? Kwa sababu kila aina ya kuku ina uhitaji wa idadi tofauti kwenye square ya mita moja. Mfano, kuku wa kienyeji kwenye square ya mita moja unahitajika kukaa kuku wa 8. Kuku wa mayai kwenye square ya mita moja unatakiwa kukaa kuku 6 mpaka 8. Chotara kwenye square ya mita moja unahitajika kukaa kuku wa 4 mpaka 5. Na kuku wa nyama kwenye square ya mita moja unahitajika kukaa kuku 10. Sasa ili uweze kujua ni banda lenye ukubwa kiasi gani unahitaji kujenga, vitu hivi ni vya msingi vya kuzingatia. Sasa twende tukaangalie ukubwa wa banda la kufuga kuku 100, lakini kuku wa aina tofauti tofauti. Tutaanza na kuku wa kienyeji. Ya kupata ukubwa wa banda, inatakiwa uchukue idadi ya kuku ambao unataka kuwafuga, ugawanye na idadi ya kuku wanaohitajika kwenye square mita moja. Kile utakachokipata, jibu utakalolipata litakuwa ni ukubwa wa banda ambalo limezidishwa urefu na upana. Mfano, tukianza na kuku wa kienyeji, utachukua ile idadi ambayo tumeizungumzia ambayo ni 100, utagawanya na 8 ambayo ni idadi ya kuku kwenye square mita moja. Jibu tutapata ni 12.5. Sasa hii 12.5 ni eneo, ni ukubwa wa eneo ambalo banda litakuwa leo nimechukua. Kwa hiyo ili uweze kupata hii 12.5, utatakiwa uchukue urefu wa mita 5 uzidishe na upana wa mita 2.5, au unaweza kaweka upana wa mita 3 ili kubakisha sehemu ya kutunza vitu tofauti tofauti, kwa mfano kuweka viota na vitu vingine vya msingi ambavyo vinahitajika kwenye banda. Hiyo ni kwa kuku wa kienyeji. Twende kwenye kuku wengine wa mayai. Kwa kuku wa mayai, tutachukua idadi yetu ile ambayo ni kuku 100, lakini
tunagawanya na idadi ya kuku kwenye square mita moja, ambayo nimesema kwa kuku wa mayai ni 6 mpaka 8. Kwa tutachukua kiwango cha chini ambacho ni 6. Ukichukua 100 ukigawanya kwa 6 utapata ni 16.7. Hii unaweza kaifanya ikawa 17 au 18. Twende kwenye chotara. Chotara tumesema wanakaa kuku wa 4 mpaka 5 kwenye square mita moja. Kwa tutachukua 100, tutagawanya idadi ya 4, tutapata ni 25. Sasa 25 itakuwa ni ukubwa wa banda. Kwa hiyo ni 25 mita za eneo. 25 inapatikana kwa kuchukua 5 mara 5 unapata 25. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo tutakotwe tunaviweka katika banda letu. Kwa hiyo tunaweza tukachukua urefu wa mita 6 tukazidisha na upana wa mita 4 na nusu, mita 4.5, tutapata banda ambalo lina uwezo wa kufugia kuku 100 chotara, na tukapata sehemu ya kuweka viota pamoja na vichanja vya kupumzikia. Tumalizie na kuku wa nyama. Hawa kuku wa nyama tumesema kwenye square mita moja wanakaa kuku 10. Kwa hiyo tutachukua kuku wetu 100 ambao ndio idadi tunayotaka kufuga, tutagawanya kwa 10, tutapata ni 10 mita za eneo, ambao unaweza kuchukua ni 5 urefu na upana ni 2.5 kwa ajili ya kubakisha space ya kuweka vifaa vya maji pamoja na chakula. Sasa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kupata ukubwa tofauti tofauti wa mabanda kulingana na aina ya kuku ambao unataka kufuga, lakini tumechukulia kwa idadi ya kuku 100. Kwa hiyo kama ni kuku 200 utachukua idadi ambayo inahitajika kwenye square mita moja, utagawanya kwa 200. Kama ni 500 utachukua 500, utagawanya kwa idadi ya square mita moja. Hata kama ni 1000 utachukua idadi ambayo unataka kufuga kuku 1000, utagawanya kwa square mita, kwa idadi ya kuku ambao unahitajika kwenye square mita moja, na jibu utakalopata utalitafutia urefu na upana na utajenga banda lenye ukubwa huo. Kitu kingine cha kuzingatia katika ujenzi wa banda ni mzunguko wa hewa. Banda ambalo halina mzunguko mzuri wa hewa huwa na changamoto nyingi sana za magonjwa ambayo huwa yanatokea bandani. Sasa ili kuepukana na changamoto hizo zinazosababisha mafua pamoja na magonjwa mengine ya mfumo wa hewa, ni lazima kuwe na mzunguko mzuri wa hewa utakaosababisha hewa iingie na kutoka. Kwa hiyo huu mzunguko wa hewa tunaujenga kwenye madirisha. Tuhakikishe banda linakuwa na madirisha ya kutosha, na nikisema madirisha simaanishi madirisha kama ya nyumba. Hapana, nitaenda kuelezea jinsi utakavyoweka hayo madirisha ili kuruhusu mzunguko wa hewa iingie na kutoka. Sasa kwanza banda linatakiwa liwe na kimo cha futi 8, yani kuanzia kwenye floor mpaka unapokaribia paa, hata kama umejenga mgongo wa tembo inatakiwa iwe futi 8. Futi 3 za chini, kutokea chini mpaka futi 3 kihesabu chini, futi 1.5 mpaka futi 3 unatakiwa uweke uzio, either kwa kutumia malighafi ambazo umezitumia katika ujenzi wa banda, kama ni tofali wa uzio wa tofali, kama ni mabanzi wa uzio wa mabanzi, kama ni mabati wa uzio wa mabati. Na futi 4 za hapa katikati ndio unatakiwa uwache kama sehemu ya mzunguko wa hewa bandani kwako. So unaweza kaacha mbele na nyuma kwa ajili ya kuruhusu hewa iingie na kutoka. Lakini pia hizi sehemu za mapana ya banda, huko kwenye upana wa banda unatakiwa uweke full ukuta kwa kutumia malighafi ambazo umezitumia kujengea banda. Hapa hii mita 4 ambayo tumezungumzia tunaacha kama sehemu ya kuingizia hewa, unatakiwa uweke wavu kwa ajili ya usalama wa kuku wako. Unaweza kutumia wavu za aina mbili au kutumia wavu ya aina moja kulingana na ukubwa wa kuku ambao unataka kuweka kwenye ile banda. Kama utaweka na vifaranga utatumia wavu za aina mbili, lakini kama utakuwa ni kuku wakubwa peke yake utaweka wavu ya aina moja, waya ya aina moja ambayo unaweza kutumia ni waya mesh. Utatumia waya mesh kuweka kwenye madirisha, au kama ni vifaranga utaweka waya mesh pamoja na chicken wire ili kuzuia vifaranga wasipite kwenye waya mesh na kuangukia nje ya banda. Lakini pia hilo litakusaidia katika ulinzi na usalama wa kuku wako kulingana na vibaka na wanyama wengine mbalimbali ambao wanaweza kuingia kushambulia hao kuku. Angalizo: ujenzi wa banda hili unahitaji uzingatie hali ya hewa ya mkoa husika, kwa sababu tunajua hapa nchini kwetu Tanzania kuna hali tofauti tofauti kulingana na mkoa. Hali ya hewa ya mkoa ni Mbeya au Iringa au Arusha au Bukoba haifanani na hali ya hewa ya mkoa ni Dar es Salaam. Hata Dar es Salaam haifanani na hali ya hewa ya mkoa wa Pwani. Sasa utabidi uzingatie hali ya hewa ya mkoa husika. Kama kuna baridi, kama kuna joto, ni lazima upunguze ukubwa wa haya madirisha ambayo tumezungumzia. Lakini pia unaweza ukafunga nylons
ambazo utakuwa unazishusha wakati wa baridi au usiku na kuzipandisha wakati wa mchana au wakati wa joto, ili kuruhusu ule mzunguko wa hewa uendelee, kwa sababu kuna wakati mwingine zinanyesha ni mvua za upepo mkali. Kama mvua zitakuwa na upepo mkali, maji labda yatahitaji kuingia bandani. Kwa hiyo utashusha zile nylon kukava zile sehemu ambazo zina uwazi na maji hayataingia bandani, lakini vile vile utakuwa umewatengenezea kuku wako chanzo cha joto na wataenjoy maisha hata kama banda lina uwazi kiasi gani. Tukienda ndani ya banda, kunatakiwa kuwa na floor ya rough. Usimwage simenti ya kutereza, hapana. Simenti ya kutereza ina asili ya kushika sana baridi, kitu ambacho kitaathiri kuku wako. Unachotakiwa ni kumwaga simenti ya rough. Simenti ambayo haiterezi, ni simenti ambayo haitunzi baridi. Lakini vile vile unaweza ukaweka juu hiyo simenti ambayo ni rafu, ukaweka matandazo, mfano maranda ambao au pumba ya mpunga, lakini hakikisha inakuwa ni safi na umepulizia dawa ya kuua vidudu, kwa sababu hizi pumba huwa zina tabia ya kutunza wadudu, mfano viroboto, titiri na wadudu wengine wengine wasumbufu kwenye mifugo yako. Lakini vile vile unaweza ukaenda zaidi ukaweka vichanja, hizi tunaita local cages. Shazi amekuwa ni mtaalamu sana wa kuzitengeneza hizi na atakudesignia banda lenye muonekano mzuri na ambao utakaolipenda na litakalokupa uwepesi wa kufanya usafi bandani kwako. Na tukiwa tunahitimisha kwenye swali la ndugu yetu ambaye anatokea Dodoma, tutaendelea kuyajibu maswali yenu kupitia video zetu mbalimbali mnayouliza kwenye comments huko chini. Na kama una swali unahitajika, unahitaji nipate majibu vizuri na ufafanuzi wa kina, naomba uulize kwenye comments yoyote kwenye video yoyote ya Changamkia Fursa, na tutatengeneza video kwa ajili ya kujibu swali lako na tutakurusha hewani kama tulivyomrusha ndugu yetu kutoka Dodoma. So usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye magrupu mbalimbali ya wafugaji wa kuku ili tuweze kuwafikia wafugaji wengi zaidi. Lakini vivyo hivyo nikutambulishe, ipo kijana ambaye nimekuwa impressed naye kwa sababu ya kile ambacho anakifanya. Ana channel yake na yeye inafundisha kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini kutokana ni kijana mwenzangu na anajituma, anataka na yeye kufika mbali kwenye ufugaji wa kuku, unaweza kutembelea channel yake na kuitazama kuona kile ambacho anakifundisha. Channel inaitwa Bwana Shamba. Ni kijana ambaye yuko Israel, anajifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku. Atakukutanisha na Waisrael wafugaji wenzio huko wezi kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo subscribe pia kwenye channel yake, nadhani hivi karibuni tutaanza kufanya collab naye hapa Changamkia Fursa uweze kupata knowledge ya kile ambacho alichonacho. Tukutane kwenye video nyingine. Chao.